sisi tuchapwe viboko, tukemewe, tuangaliwe na jicho mbaya. Tunajua wewe ndio tumetembea na wewe tangu hizi devolution ianze. Hata mbeleni kabla ya devolution, wewe ndio ulikuwa unatembea hapa. Kuna watu wengine ambao watakuja kutafuta kura za rais hapa, na watakuwa nauliza Kadhangashini ni wapi, Kamaguna ni wapi, hapa ni wapi. Utakuwa unapata huku kwa njia wamepotea, wakitafuta pahali wanatafuta na Google, ambaye saa nyingine hazifanyi hapa Tharaka. Wewe ndio mtu yetu, tulimwe, tuchapwe, tuwekwe kamba. Sisi tunajua wewe uko kwa roho yetu, na tutatembea na wewe.